Naam, hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN. Nikitumai siku yako imekuwa njema. Karibu tukupashe mengi kuhusu matukio ambayo yamegonga vichwa vya habari hii leo. Japo kuna utata ambao unaendelea kwa sasa kuhusiana na ongezeko la bei za bidhaa muhimu humu nchini. Mtazamaji, tunakumbuka kwamba kwenye hotuba yake ya mwisho kwa taifa kabla ya uchaguzi mkuu, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuondolewa kwa ushuru kwa unga wa mahindi na mahindi yanayoagizwa kutoka nje. Je, mahindi hayo yamewasili? Na bei hii ya bei ambayo imeongezeka kwa bidhaa muhimu kama vile unga, kama vile maziwa, kama vile sukari, imesababishwa na nini? Tunataka kulitathmini swala hili na kuzungumza ukweli na kuweka yale ambayo ni ya uongo bayana, mtazamaji, kwa sababu kuna wengi wanaosema huenda kuna mwingilio wa kisiasa katika swala hili, kwamba huenda hakuna hatari jinsi ambavyo Wakenya wanadhani kwamba kuna hatari. Lakini je, mbona uingie dukani upate sukari inauzwa shilingi 400? Mbona uingie dukani uelezwe kwamba hawezi kununua zaidi ya pakiti mbili za unga wa mahindi? Nini hasa ambacho kinaendelea? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti hii leo, ambapo leo studioni tuko nao wageni wawili. Tuko naye Daktari Peter Ndhiga ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana. Nashukuru. Na pia tuko naye Stanley Ngundi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ushuru na pia masuala ya uchumi. Karibu sana. Shukrani. Wewe kwa maneno mawili, unaona kuna hatari ama hakuna? Ningesema hatari ipo. Haya. Ngundi, daktari, unaona kuna hatari ama hakuna? Si hatari hasa, ni ya kubuni. Ni haya, ndio ile wanasema kwa Kiswahili ni msiba wa kujitakia. Sipo. Hivyo. Tazamaji, muda usio mrefu tutakuwa tukiingia katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo watatueleza ukweli uliopo na uongo ambao unawekwa katika swala hili kuhusiana na bei za bidhaa. Tunakushirikisha mtazamaji kwa kuuliza, je, wewe kwa maoni yako unadhani kuna mwingilio wa siasa katika ongezeko la bei za bidhaa humu nchini? Je, unadhani kuna mwingilio wa siasa katika ongezeko la bei ya bidhaa muhimu humu nchini? Kushiriki ni rahisi. Tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter, ni @ZubaidaKananu au @KTNews kutumia hashtag Jukwaa la KTN. Tuelekeze kauli hizo, mtazamaji, na tutakuwa tukizijadili muda sio kwa mrefu katika sehemu yetu ya swala nyeti. Karibu, jina langu ni Zubeida Kome. Mwanaume mmoja amefikishwa katika mahakama ya Garissa kwa tuhuma za ubakaji. Musa Mohamed mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa kumbaka na kumpachika mimba msichana wa umri wa miaka 15 kati ya mwezi Septemba mwaka jana na mwezi Machi mwaka huu katika eneo la Lakbadana katika kaunti ya Tana River. Mtazamaji, katika mahakama mshukiwa alikana madai yote dhidi yake mbele ya mahakama na kuiarifu mahakama kwamba japo aliyatenda yaliyosemwa, tendo lake lilitokana na upendo kati yake na mlalamishi. Mtuhumiwa aidha anakabiliwa na shtaka jingine la kumtendea mwathiriwa tendo la aibu, ikiwemo kumshika sehemu zake za siri pasi na idhini yake. Kwenye mashtaka aliyosomewa mbele ya hakimu mkuu wa Garissa Timothy Ole Tanchu, mshtakiwa anadaiwa kukitekeleza kitendo hicho kijijini Mulanjo, kaunti jirani ya Tana River. Mshtakiwa aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo sasa itasikizwa mnamo Juni tarehe 6, ambapo mashahidi wanne wameratibiwa kutoa ushahidi wao mbele ya mahakama. Tutazidi kufuatilia taarifa hizi kwa kina na kukujuza mengi zaidi kuhusiana na hali ilivyo katika eneo hilo. Tukiwa bado mahakamani, wagombea wawili wa uwakilishi wadi walifikishwa katika mahakama ya Makadara mapema hii leo na kufunguliwa mashtaka ya uhalifu bifu na kusababisha vurugu. Martin Karau Kangara na Duncan Wambugu wanadaiwa kutekeleza makosa hayo katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Daktari Livingstone, wadi ya Hamza, eneo bunge la Makadara hapa jijini Nairobi, wakati wa kura ya mchujo ya chama cha Jubilee. Hata hivyo, walikana mashtaka dhidi yao na kuachiliwa kwa dhamana. Kesi hiyo itaendelea kusikizwa. Okay.
Mshukiwa katika kivukio, shughuli katika kivukio cha Likoni Kundradhi zilisimamishwa kwa muda alfajiri ya leo baada ya hitilafu kuzuka katika kivukio iliyosababishwa na maji kutoka mito miwili inayoleta maji baharini. Feri ya MV Nyanyo iliyo na uwezo wa kuwabeba abiria 1500 na magari 60 ilipatwa na matatizo na kubidi kuvutwa kufuatia wingi wa maji hayo. Shughuli za uchukuzi zilisimamishwa ili kuruhusu maji kutulia. Akihutubu katika kivukio hicho, mkurugenzi wa shirika la Kenya Ferry Bakari Goa amesema kuwa mito ya Mteza na Mwache imeleta maji mengi na kusababisha feri kupata shida hasa inapotia nanga. Mamia wasafiri wakiwemo wanaosafiri kwenda nchi jirani ya Tanzania walichelewa njiani. Hata hivyo, shughuli za kawaida zimerejea. Today we are experiencing challenges of operation at the service occasioned by strong currents caused by the heavy rains. From 4 a.m. in the morning, the strong currents coming because of the one low water tides and two the heavy rains. Water is now moving towards the ocean, the high ocean. And because of that and the speed at which it is moving and also the magnitude of the water, it is ferries are experiencing a lot of problems to maneuver. In fact, MV Nyayo has been really pushed towards the ocean. It has been rescued by a tugboat and it's now secure. Mtazamaji, shughuli za kawaida kwa sasa zimerejea kivukioni na tutazidi kufuatilia taarifa hizi zikiwa zimesalia siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu nchini kuandaliwa mnamo Agosti tarehe 8. Wasimamizi wa mashirika ya habari humu nchini wametangaza maandalizi ya midahalo ya wagombea mbalimbali wa kiti cha urais pamoja na wagombea wenza. Mdahalo wa kwanza wa wagombea urais utaandaliwa Julai tarehe 10 na utafuatwa na midahalo mingine miwili, mojawapo ikiwa ya wagombea ya wenza katika kinyang'anyiro cha urais. We intend to stage 3 debates ahead of the elections. The first presidential debate will be held on Monday, the 10th of July at 7:30 p.m. The second debate will involve running mates of the presidential candidates. That is, candidates for the office of Deputy President. This debate shall be held on Monday, the 17th of July at 7:30 p.m. The third debate will be the second and final presidential debate and shall take place on Monday, the 24th of July, also at 7:30 p.m. The venue of the debates this year will be the Catholic University of East Africa in Karen. The three debates will take place in front of an audience of invited citizens and will be broadcast live on television, radio, and online platforms of all the participating media houses. In keeping with international best practice, the organizing committee has developed a format for the debates and is finalizing the rules and guidelines. Haya, mtazamaji, tuleke sasa katika kaunti ya Nyeri ambapo askofu mkuu mpya wa kanisa Katoliki kaunti ya Nyeri Anthony Moheria Ngugi leo amelakiwa rasmi katika kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral. Moheria amekaribishwa na askofu mkuu anayestaafu Peter Kairu. Mwakilishi wa Papa Mtakatifu askofu Charles Balvo vile vile alikuwepo kumlaki Moheria ambaye amekuwa akifanya kazi katika kaunti ya Kitui. Mtazamaji, Moheria anachukua hatamu ya uongozi baada ya askofu mkuu Peter Kairu kufikisha umri wa kustaafu wa miaka 75. Moheria amesema yuko tayari kuwahudumia waumini na kukuza maadili ya kanisa. Kairu kwa upande wake ameeleza kuwa amefurahia kuhudumu katika jimbo la Nyeri kwa kipindi cha miaka 9. Mwakilishi wa Papa Mtakatifu Charles Balvo amesema kuwa Vatican Roma walimchagua Moheria kwa maadili yake mema.
Na mtazamaji unavyoona wageni wetu tayari wako studioni na wanamsisimko wa kutaka kuchangia katika mada inayohusiana na gharama ya juu ya maisha na pia kuongezwa kwa bei za bidhaa humu nchini. Mtazamaji, tutakuwa tukijadili mengi zaidi kujua iwapo kweli kuna mwingilio wa siasa katika swala hili au iwapo kweli hakuna hatari yoyote. Huenda ni watu tu wanajibunia hatari yao. Je, unadhani kuna mwingilio wa siasa katika bei ya juu ya bidhaa muhimu humu nchini kama vile unga, sukari?